Ni kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa sana, yani naongelea ile show ya Eric Omondi ambayo imekuwa ikiendelea, inajulikana kama Wife Material, na ni watu wengi sana ambao wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu kile kitu, sababu unakumbuka kwamba Eric Omondi alikuja mitandaoni akasema kwamba anahitaji bibi, na kitu ambacho atakifanya ni kwamba atawachagua wanadada ambao watakuwa kiparticipate, alafu wa Kenya waweze kumsaidia ama mashabiki wake waweze kumsaidia kumtafuta bibi kati ya wale tisa. Na wakati ambapo umekuwa ukitazama ile show umeweza kuona kwamba kuna wanadada ambao wamekuwa na bidii sana kuweza kumpendeza Eric Omondi, kuweza kuwapendeza pia mashabiki wake Eric Omondi waweze kumsaidia kutafuta bibi. Yeah, na siku ya leo Eric Omondi ameweza kutokezea akatangaza mshindi wa Wife Material ambaye maybe kwako wewe huko ukitarajia, maybe kuna yule ambaye ulikuwa unaona kama vile atashinda vitu kama hivyo. Wapo warembo ambao amekuwa akiparticipate kama vile kina Sharks, wapo pia Mwikale, yupo Shakila ambaye wamfahamu na drama zake vile, yani kiki zake tokea majuzi hivi. Lakini hivi leo ameweza kusema kwamba mrembo ambaye ameshinda kwenye Wife Material ni Karo. Mrembo Karo, msanii wa band Beka pale, ambaye anatokea hapa Kenya, pia msanii mnoma sana. Na sijui kwa kweli ulikuwa ukifikiria nani ambaye angeshinda labda, ama kitu ambacho Eric Omondi amekifanya na Wakenya pia wamemdecide kumchagulia Karo kutoka band Beka, unaona vipi? Or maybe matarajio yako ilikuwa gani? Lakini kabla Eric Omondi ameweza kusema kwamba yupo iga sana kuanzisha maisha na yule mrembo, aweze kumzalia watoto wazuri, aweze kukaa maisha mazuri, wafunge pingu za maisha, yani vitu kama hivyo. Na wapo pia ambao wamekuwa na hisia tofauti tofauti, lakini pia ameweza kusema kwamba asante sana pia kwa Wakenya kunisaidia kumchagua the ever beautiful lady ambaye ni Karo wa Bad Baker. Unaona vipi, maoni yako ni gani? Ama mimi maybe ulikuwa na tarajia kipi ambacho Eric Omondi angesema, ama decision ambayo ameifanya unaona vipi? Hebu niambie kwenye comment section, alafu usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ambayo ni Sunset Kenya kwa kupata habari.